بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu waislamu popote mlipo ambao wanajali ubinadamu, hili ni tangazo kuhusu ndugu zetu wanaopitia katika nchi ya Palestine katika ukanda wa Gaza. Kama tunaofahamu sasa hivi kuna maafa yanayoendelea, vita vilivyopangwa kumaliza na kuhamisha ndugu zetu walioko katika mji wa Gaza na viunga vyake. Hili ni tangazo kwa kila mwenye ubinadamu ili kuweza kuwachangia ndugu zetu ambao wamezuiwa na serikali ya Israeli maji, chakula na madawa. Wako katika hali nzito ya kimaisha. Ni wito wetu kuomba kila mtu kwa uwezo wake na nafasi yake kuweza kuchangia ili kuokoa roho za watu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hivyo ndugu mtazamaji, hivyo ndugu Muislamu, Al-Khair Foundation ambao ina ofisi hapa Nairobi na vile vile ina ofisi katika mji wa Gaza, unapochangia kupitia Al-Khair Foundation, kwa uhakika na imani jua mchango wako uko katika mikono ya salama na uko katika watu waaminifu. Watafikisha mchango wako kwa wakati unaofaa, kwa wakati ambao utakuwa unawasaidia ndugu zetu wa Gaza. Kwa hivyo hili ni tangazo tena kuambia ndugu zetu popote mnapotusikiliza, ni suala la ubinadamu na suala la utu. Ndugu zetu wako katika hali nzito ya kimaisha, hali ya tabu. Maji na madawa na matibabu yote yamekosekana katika mji ule. Kwa hivyo tunaomba mchango wenu ili kuweza kuwafikishia watu wa Gaza ambao hivi sasa wanapitia mazito katika tarehe yao ya kimaisha na tarehe ya umma kwa ujumla.